Hello, hello, hello guys. I hope you're all doing well. Yes, we are also doing well with the dance family. And my wife, my pretty wife, is yes. here. She's so lovely. Yes, guys, we would wish to welcome you again to our YouTube channel. And today we will be discussing about the differences, if you capitalize them when you are married, they can bring issues. So maybe huyu anakuanga na interest zake, na mimi nakuanga na interest zangu. But if you capitalize that thing, it has a letter some differences. And we have seen that in our marriage, they sometimes tunakuanga na some differences. Kidogo kidogo hapa, because she wants to listen to something, I want to do the other thing. To skiza nyimbo, you want to watch movie. Yes. Movie. So mi napenda ku travel. Introvert, by the way, upendi. So guys, yeah. We decided to do this video so that we can just share with you the interest, the differences in interest that we always have and that couples do have, and that maybe sometimes they bring some challenges for marriages. And because we have experienced that, hatutaki mtu mwingine afike hapo. So guys, today our first difference inakuanga ni ku travel, as you said. I like traveling sana. Yes. Na huyu ukiweza mwambia choose between ku travel na kukaa kwa nyumba, better watch movie kwa nyumba. Yes. House. Na venye nyumba inakuanga boring sometimes. No, I like just staying in a cool environment. Please, hakuna kelele. Hakuna kelele. So ananipelekanga huko kwenye kuna kelele huko, you know. Nice. Nipeleka kwa party and all that, and I don't, you know, I don't fit in that environment. But neza fanya fit. Yes. So I always accept at Yoni, she loves that, and we una accept, una itikia tu. And our second difference inakuanga ni watch movie. you know my girl, she's this, my wife, my bo, she's this girl whom would switch on Netflix after between 0 minutes and 5 minutes, she's asleep. Nimelala. Hapo katikati, ashalala. Sasa unajua mimi napenda music sana. Okay, music. Eh? Yeah, she loves dancing. Dance. But I love watching movie. So, but wana kukaisha tunawatch. Yeah, lakini unanikaishanga hapo kama umelala. Hapana. You're not participating, you're just asleep. But the best thing is ni, biko tu hapo. Atuko hapo. Biko tu hapo, unaniona tu umelala. Yeah. It doesn't help. So those are some of the differences that we have had to experience. And the other difference yenye tunakuanga nayo ni the kind of somebody is calling in. Oh. Hey, ni yule. So, wacha ni shike tutakaa tu your place, ndio? Okay. Okay, sawa. Sinda cut. Sawa, sawa. Hey, mambo sweetie. Uko aje? Uko poa? Pia mimi niko poa. Nimetulia tu hapa hivi kwa nyumba. Eh, uko wapi? Eish. Atuko Mombasa. Wow. Hey, hata mimi bea shafanya nini? Ashachukua ticket tunaenda Mauritius next week. Eh. Si nilikwambia hey, manze na hii Christmas lazima watu wajibambe. Eh? Haya. Nini yo gari? Ulibayo gani? Jota mi yangu ilifika next, ilifika last week. Ilifika last week. Ndakuja kutembea na ayo, by the way. Lazima tuende road trip. Manze, lazima tuji nice, manze. Aha. Hayata, by the way, nilikuwa nikupigie. Nyumba yetu wenye, ile nyumba, kuna nyumba yetu bea likuwa na jenga napa kile, na ilimalizika. Utakuja kutembea? Ujesa misiku hizi nimekuwa na masafari mingi, ile siku nitakuwa home, nitakuambia. Shopping.
Oh, mimi nitaenda nezaenda kesho juu ya nini? Shopping nezaenda kesho. Eh, juu kwa tuna travel next week. Aha. Wow, so una venye tumeomba. Eh, manze koneta ulio mwaka tu hivyo ndo uniambi. Eh? So narudi lini? Oh, mibu kirudi mi ndio nitakuwa naenda basi. Si tunaenda Mauritius next week. Aha. Sawa basi tenda kupigia. Sawa, thanks. What was that? What? Nini babe? Aju naenda Mauritius. Sindi. Aju naenda Mauritius. Hi babe. Sasa ananiuzie woga aje hapa hivi. Eh, sasa mimi lazima nimuuzie woga. Tambo na chini. Sasa lazima tabii nimuuzie woga. Mbona hao watu wako hao ndio wameamoka na hata mimi lazima nje nimeamoka. Nini babe? Acha kunichika. Sasa tutanipeleka basi next week. Nipe real. Mauritius, next week. Sindio. Sasa mbona umdanganya? Na next week, next week mukipatana pale Githurai. Ah, siwezi tisha. So utamwambia, ukiniona jua tu kwa Mauritius. Hapana, sasa siwezi. Na mimi sitatoka kwa nyumba next week. Ai, lazima tamia juu. Jesa ananiambia niko coast, niko na gari, niko na nini. Hata mimi lazima ajue ta sisi. Hata mimi nimeomoka. Hey, that was a bad lie. No, hapana babe. No. Sasa ningefanya hata kama niwe jeke kwa kiatu yangu. Ati babe, niko Mauritius. Hata jeke kwa kiatu yangu ungefanya hata kama ni wewe. Ungekuja tu akupatie nini, akupatie una feel tu huko hivi. Mimi tuko ni mitu ndotaachwa. Amekwambia alinunua gari gani? Imagine alibeba Mercedes na mimi napenda Mercedes pia. Oh. Imagine. Umemdanganya yako ni gari? Sijamwambia. Mi sitakuwa na kuamini. Kwa nini? No, no, no. Sasa unajua siwezi kudanganya. Babe, niko Mauritius. Sasa na uko hadi na Mercedes. You never know, tunaweza amka. Ati na nyumba yako ulijengewa wapi na babe? Sina huko kile. Mimi ama mwingine? Si wewe. Kwa niko na babe mwingine. Ew. I'm surprised. Yani, I have a house in Kilele. I also have a massive day. Dreams. Salvarian. Thank God. Eh? Asante. Asante Mungu. Acha mcheko. Unafanya nifanye nini? Okay. Okay. Tuendelee na... Tukakati yo, please. Yo uongo ni mimi. Okay, we can do this video some other time. We can redo it some other time because your uongo imefanya ni switch off. I can't do this. So we can do it some other time. So guys, we will do this sometimes, but sometimes not today. Takona uongo.